taarifa ya awali, habari za hivi punde kutoka eneo la Bondo ni kwamba watu 9 wanahofiwa kufariki baada ya boti yao kuzama Ziwa Victoria asubuhi ya leo. 9 hao walikuwa miongoni mwa bendi ya wanamuziki 17 waliokuwa wameabiri boti hiyo kutoka kisiwa kimoja hadi kingine. Walionusurika wanasema nahodha wa boti hiyo hakuwa na ujuzi wa kuweza kuiongoza kwenye mawimbi makali. Manusura waliokoka kwa kuogelea na kushikilia chochote kilichoelea kabla ya kufika ufuo wa Lihanda Beach ukielekea mji wa Bondo. Don't get here.